na tuchunge wa serikali yetu mpaka 2017 2022 mpaka mbele, si namna hiyo. Na sisi tunataka kuambia governors wetu wa Jubilee, sisi hatutaki mchezo. Maneno ya kuungana na upinzani hiyo tunakataa. Mtu alisema rafiki ya adui yako ni rafiki yako ama ni adui yako? Hey, rafiki ya adui yako ni adui. Naambia Raila referendum ambayo unaleta sio referendum ya Kenya, ni ya kumuondoa mtoto Ruto na Uhuru kwa kiti. Kwa hivyo watu wa Embu mtakubali? Mwaitekera? Mwaitekera? Hata mimi sitakubali serikali iguzwe, lazima tuisukume katika kipindi cha miaka mitano tuwapate nafasi. Wakati nyuma imeanza kutokea, ndio mwalimu anasema kwamba mimi nataka referendum ikuje katika nchi ya Kenya. Hakuna referendum, unasikia? Referendum, wakati umefika wa referendum. Huu ni wakati wa kuchunga nchi yetu. Na magavana wamekuwa wakora, wamekuwa wakora wasiosiba. Hawa magavana, bwana William Ruto, sisi wayumbe tupatie nafasi wakanyanga hawa, tutawaweza hawa watu. Wakora wa Masamba, tuataka wafungwa kamba. Mimi nilipewa Samba, nilikuwa kwa hiyo grupu ya ukora, tamu nilikuwa mkora kidogo, eh? Mimi nilipopewa Samba, nisema sita, sitaki. Mimi ni mmeru wa Miraa, kante mmeru wa Miraa. Mimi ni kule Miraa pande ile, wakora kwa pande gani? Saiza za yao imetokea, siyo napelako nyumbani? Lakini nasema wakora Ruto atawasika na atawafunga, si ndio?